Mambo vipi wananchi? Asubuhi hii tuko hapa uwanja wa ndege wa Dodoma, tukijiandaa na safari ya Dar es Salaam baada ya mchezo wetu wa ligi dhidi ya Tabora United kukamilika na malizika kwa wananchi kupata furaha ya ushindi wa goli moja bila ambao lifungwa na Stefano Aziz Ki. Tukaondoka na point 3, tumeufunga mwaka vizuri kwenye ligi yetu ya NBC. Sasa juzi baada ya mechi dhidi ya Midiama ambayo tulishinda goli 3 kwa bila, mashabiki wa Young Africans wakaniambia wana zawadi wanataka kumkabidhi profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Wakaniambia bwana, sisi hatuna kikubwa cha kumpa huyu mtu, ila tunataka tuchangishane kidogo kumpa asante profesa Pacome Zouzoua kwa mchango mkubwa ambao anautoa kwenye timu yetu, na sisi kama mashabiki wa Young Africans tunaendelea kuthamini kile ambacho wanakifanya wachezaji wetu, lakini kile ambacho wamekifanya profesa Pacome kwenye mechi mbili dhidi ya Midiama. Na huu ndio mchango ambao mashabiki wa Young Africans walichanga kwa ajili ya profesa Pacome Zouzoua. Hapa kuna noti za shilingi 10,000 ambazo zipo 10, lakini kuna 5,000, kuna 500, kuna 100, kuna 200 na kuna 50. Kila hela ambayo wananchi walikuwa nayo walichanga kwa ajili ya profesa Pacome. Bwana Pacome, hii ni zawadi yako. This is your gift. International translator. Yeah, this is our international translator. Yeah. Tunamkabidhi hesabu. Count. Yeah. Il a beaucoup d'argent. Yeah. Et je viens de recevoir l'argent des fans. Vraiment, ça fait plaisir de recevoir ce prix. Et je suis très heureux parce que j'espère que les fans nous encouragent et nous poussent à bout. Et je pense aussi qu'il a fait plaisir encore contre l'US Algérie pour que cette qualification en phase de groupe. Et je suis très, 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 très heureux. Et merci aussi aux communautés de Yanga qui viennent de me remettre cette somme. Et des 100 000 francs, et ça me fait plaisir. Et merci, merci à tous les fans et à mes coéquipiers aussi qui m'aident dans ce projet. Et à Santé Sana. À Santé Sana. Et Christmas à toute la famille Yanga, au président, au vice-président, aux journalistes. Un Christmas, joyeux Noël à tout le monde et passez de bonnes fêtes en famille. Merci à Santé Sana. Asante sana. Na Profesa Pacome ametoa shukrani zake kwa mashabiki wa Young Africans na amewatakia heri ya msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hata mkabidhi kibwana. Bwana matatizo. Bwana matatizo. Bwana chao, tukutane.